Mama yake baada ya wiki moja ya pili katikati akiwa hapo, nami niko hapo namwangalia mtoto yuko kwenye mashine, akasema ngoja nifue hizi nguo kwa huku nyuma ya hospitali kwenda hivyo ndio mazima hakuonekanaga tena hadi leo mwaka 2025. Emmanuel Nko, baba wa mtoto mlemavu wa viungo Elisha Emmanuel, mkazi wa kata ya Sakila, wilaya ya Rumeru, mkoani Arusha, anadai mke wake alimtelekeza mtoto huyo zaidi ya miaka 12 katika hospitali ya Tengeru akiwa na wiki 2 tu toka alipojifungua, na kuacha ujumbe kuwa auawe kwa madai kuwa sio mtoto aliyemtarajia kumzaa. Swahili Media ilifika nyumbani anapoishi baba wa mtoto mlemavu Emmanuel Nko na kuzungumza naye hali anayopitia katika kumlea mtoto huyo. Aidha, Emmanuel amesema amefungua duka dogo la kuuza maji, maandazi na soda kwa lengo la kumsaidia kumlea mtoto huyo. Majina yangu naitwa Emmanuel Edward Kiriama Nko. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Mbuyuni Sakila chini. Kwanza mama yake alipobeba ujauzito nilikuwa naye, naishi naye. Ilikuwa 2013. Imekaa mtoto alipokuja kuzaliwa nikamfuata hospitalini nikiwa na rafiki yangu fulani hivi. Tulipofika pale tukamkuta lakini mtoto yuko kwenye mashine, anaemea mashine. Baada ya hapo nikauliza nini, akasema hewa yake hana hewa, ndio maana anapumulia na mashine, hospitali ya Tengeru. Baada ya hapo nikaona ngoja nianze kumhudumia mtoto. Siku ya kwanza nikamletea mama yake chai, nikamletea mtori, nimetoa nyumbani napika mwenyewe huku nyumbani nampelekea hospitalini. Kwa kweli nilitembea hii lami mpaka ikafika mahali madereva wa Costa wanichaji tena, maana sasa natembea tu kila siku kwenye gari na mizigo, kila siku na mizigo. Ikafika mahali sasa mpaka wenyewe wakanionea huruma, kuniambia hata nauli usilipe. Nikawa natembea nikaishia mama yake baada ya wiki moja ya pili katikati akiwa hapo, nami niko hapo namwangalia mtoto yuko kwenye mashine, akasema ngoja nifue hizi nguo kwa huku nyuma ya hospitali kwenda hivyo ndio mazima hakuonekanaga tena hadi leo mwaka 2025. Kutia ugumu baada ya kumtoa mtoto hospitalini, nikafika nyumbani hewa tena ikawa nzito, nikamrudisha tena Tengeru, akarudishwa tena kwenye mashine ya awamu ya pili. Baada ya kurudishwa tena kwenye awamu ya pili, nikaja naye tena nyumbani baada ya kuruhusiwa mtoto ukaambiwa nenda naye. Amepona, nikaja naye nyumbani akashikwa na ugonjwa vile vitu vya tumboni vile vinavyoumizaga watoto tumbo. Nikaona mtoto anajisokota ni kilio. Baada ya hapo mimi nikapambana naye tu, nikampeleka kwa bibi mmoja, tulikuwa tunanyeshewa na mvua usiku kucha. Nikafika kwa bibi mmoja ambao huyo bibi alinisaidia sana. Kuna dawa alitoa porini, ilikuwa saa 6 usiku mvua inanyesha na niko naye na mguu. Bibi alienda huko porini, alitoa sijui dawa gani ya majani akamtafunia mtoto. Baada ya kumtafunia mtoto akampa vile vitu, nadhani vikatulia. Nikaendelea sasa kukaa na mtoto hivyo akawa anaumwa, mara ashikwe na homa, nipambane naye kwenda naye hospitalini mwenyewe. Naulizwa mama yake, mimi nimekuwa sitaki kusema sana. Sijui nini, mtoto aliteseka sana, niliteseka naye sana huyo mtoto. Nikaanza sasa kuona labda hii hospitali ya mtu kwenda hospitali hii ya bure, labda kutokana na hao watoto naona labda inanichelewesha labda mtoto wangu kupona kwa mawazo yangu niliyokuwa nayo. Kauza gari yangu nikamhudumia mtoto, ile ikaisha. Mtoto akiwa anateseka hivyo. Nikaja nikauza vitu vya ndani, masofa yote nikauza kwanza kwa bei ya hasara ili kumtengenezea mtoto, ikaisha tena zote. Baada ya hapo nikaona sasa nianze kupambana sasa, nikafungua ofisi. Ile ofisi ikaja ikafungwa na mwenye nyumba na vitu ndani vyote. Baada ya hapo nikaona tu acha nirudi nyumbani nipambane na kilimo. Nalima, mara mazao hayaji kama mnavyoona mazingira ya huku, mvua zikipita zimepita. Tuko maeneo ya mlimani huko. Ndio hivyo mpaka sasa hivi mnavyoniona bado niko na mwanangu tu, bado nahangaika naye. Kila mahali nilikuwa nahangaika na mtoto. Kwenye maombi, mwishoni nilikuja kwenda Subusiso miezi 3 ili mtoto wangu aweze kutembea mwenyewe kule na wakina mama nilikuwa nao. Nikahitimu. Baadaye mtoto sikuona mafanikio, nikaja nikaripiti tena, sikuona mafanikio. Nikaona sasa nikae na mtoto wangu niwe namfanyia mazoezi huko nyumbani. Katika hali hii mnayoiona nimeshindwa jinsi ya kutoka kutafuta kipato ili kujiendeleza. Kwa kweli mtoto wangu ninavyoteseka naye na nilivyoteseka naye mpaka hapa sasa hivi nimefikia,
Nashangaa watu mtaani wanasema mara huyu mtoto ni kimbola, mara ni kitu cha kishirikina nimeleta kwenye hili boma, lakini mimi simuangalii binadamu, namwangalia Mungu wangu tu, yeye ndo amenipa, na Mungu hakuwa na makosa kumleta mtoto, ana kusudi lake. Upande wa ndugu ni kama hivyo, ukiona tu ukisikia maneno wanaoongea mtaani ndio hivyo hivyo tu kama wengine wanavyoongea, na sitaki sana kueleza habari ya ndugu, maana ukieleza sana upande wa habari ya ndugu nitajisikia hata kulia. Kwa hiyo sitaki sana kuongea, ndo kama unavyoniona ninavyopambana na mtoto wangu hivi. Yaani kwa kweli, yaani haifai hata kuelezeka kuhusu mtoto kwa upande wa ndugu. Ndio maana unaniona niko naye mwenyewe, maisha yangu hayakuwa haya. Mama yake mwishoni alivyotoroka alikaa muda sana, akaja kunipigia simu mwaka 2020. Akaniambia, nikamwambia mimi nilimueleza mwenyewe, alivyonipigia nikawa namueleza, nikamueleza kukimbia mtoto ni vibaya, hata serikali ikikuona ikijua hivyo itakushika mahali popote ulipo na utatumikia kifungo. Akaniambia, wewe ni nani au hilo boma lenu lina nini, labda unanitishia? Kaoe huko, achana na mimi, ukitaka kaache huko, kafie huko. Basi mimi nikaamua tu kubaki na mtoto wangu, maana ni damu yangu na ni mtoto wangu nampenda. Ingawa watu bado wanaongea mbovu, lakini mimi nikaona tu ninyamaze tu, nimsikilize Mungu tu atakachoniambia. Yaani kuna maneno unakuta yanasemwa, naambiwa eti mtoto akilia, ila amelia eti ndo nitapata kazi, eti ndo napata kazi ya ndo napata kazi ya kufanya ili niweze kula. Yaani sasa unakuta mtoto saa ingine analia ni njaa, aiza anataka kuwa na mimi hapa karibu, maana hamjui mama, anamjua mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kwa sasa hivi sifanyi shughuli, maana niko na mtoto muda wote. Kwa hiyo na maana unakuta labda tuna mahindi ndani kidogo ndo tunasaga, tunapika uji, Mungu akisaidia tu ukipata hata mtu amekupa kahela kadogo ndo unanunua maziwa unampikia na wewe unakula. Ndo kama unavyoona hivyo. Kwanza mtoto uliomzaa huwezi kumuita mtu mwingine ashike vinyesi vya mtoto mwingine. Hiyo ni ngumu, hata mwanamke kumwambia nenda kafue yale mavi ya ule mtoto ni ngumu. Kwa hiyo inabidi mimi ndo na uchungu na huyo mtoto. Kwa hiyo ndo maana mimi mwenyewe nashika, naona tu si wa kwangu, yala unavyoshika mimi wala sioni kinyaa. Kwa hiyo mimi napambana naye kumfulia, kumpikia, nampikia, naamkaga asubuhi namuwashia, na natumia kuni namuwashia, nampikia chakula, akishakula inabidi nakaa naye karibu, maana siwezi kaa naye kwa mbali, maana huwezi kumwachia kwenye kiti mwenyewe. Ukimwachia kwenye kiti mwenyewe anaanguka. Na ni wa kiume, anaitwa Elisha, ana miaka 12 hapa alipo. Kama unavyokaona kana mwili wake mdogo. Kwa kweli wanasemaga sijui ni mlemavu uti wa mgongo. Ndio ulipata shida hii, uliingia baridi. Na kuna wengine walikuwa wanakuja huko wananiambia huyu mtoto anakupotezea muda, achana naye, sijui ufanye kununua dawa mpe, uachane naye, ambao ni marafiki zangu kabisa, ambao ni rafiki yangu, ambao kipenzi kabisa, alikuwa ni rafiki yangu ambao ananisaidia huku na mimi namsaidia. Lakini kuna siku moja alikuja akaniambia, nikwambie ndugu yangu, huyu mtoto nunua paracetamol mpe, anakupotezea muda. Mazingira anaoishi ni kama haya mnavyoyaona, kama nilivyohangaika. Hata siku moja nikapata hela yangu, kuna mahali nilifanya kazi kadogo, nikapata hela yangu kidogo, na ndio nikaona nijiendeshe hapa hivi maisha, najiendeshea navyo vikaisha. Nikanunua vikuku hapo, vikataga mayai akawa yanachukuliwa, mazingira sijui yanachukuliwaje hivi, kuku nazo unakuta tu imekufa, sijui imepewa sumu. Yaani kama mnavyoona mazingira yalivyo, mpaka hapa nikafikia hivi. Ningeomba serikali ingeweza kunisaidia hata kufanya biashara au kupata nyumba ya kuweza kumlea huyu mtoto, na kama biashara ili niweze kukaa na mtoto wangu hapa karibu yangu, maana katika mtoto kama huyu kumwachia mtu kumwangalia, kutokana na hali huyu mtoto aliyoipitia. Huyu mtoto alioza mgongo kabisa, alileta wadudu kabisa mgongoni, lakini nilipambana naye mimi. Aliokuwa anakaa naye ndio walikuwa wanafanya vitu kama hivyo, lakini tumwachie Mungu tu, Mungu atafanya hivyo. Aliokuwa anakaa naye ndio hivyo, alikuwa yani yeye sana sana hayupo nyumbani, maana nilikuwa namuomba tu baki naye ili na mimi nikatafute
akibaki naye ndio hivyo inatokea shida, akienda yeye mama akienda huko akirudi anakuta labda amemwacha mtoto mwingine amsaidie kumwangalia ule mtoto, na yeye ameondoka amemwacha mwenyewe huko ndani. Kwa kutokana na mtoto anavyojikojolea anabaki na muda mrefu na mkojo, huwa inaleta shida. Kwa namba yangu ndio hiyo 076 86 220 26. Hii ni Swahili Media, usisahau ku like, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Jamila Mohamed.